Unajua mimi nilikuwa nimesahau tulipeleka huyu mtoto India. Niyo na dilari likanaka mudo toyo. Kwa sababu inakaa mimi niliona kama ni kitambo. Na tulipoenda kwa kina huyu mtoto. Eri twakinyia miaka 4 niguwe gukua. Na twakorire tigetie. Twakorire gatigetie riu mieri 3 nigetha gakinyia riu miaka ya gukua. But I want to tell you, our deadline is God's newness of glory. Niona koro umuthi uyu daiga microphone ile dikana ujie rengi. I have already done what God wanted me to do in this world. Mwanoyo dagitari report ile twathomire maratathi kana gaka gatiari gature muwe tondu mauga iri mari mwene megutuma no riu ringi makauga ona mageria itingitumeka. But I told this woman nikuri ngai matuine ngimwira mwanoyo nibyo gatura muwe na no gateithia musii waku. Nyundu wa oreka na kaka la the sagi tu ni madagitari Kenya. Magietha. Uriage kuhona. Uyu gutiri kundu atathiete uyu. Ginya mahoya ginya kwandu mathiururukaga. Uyu ana ho ginya itamba ya uyu. No muthi tu kuhoera tu guthi tugithukania na maundu macio. Uyu ana twara jogo uyu tunyumba uyu. Lakini leo nashukuru Mungu. Na niliwaambia katika madhabahu ya JCM, kama kuna machozi watu watalia, ni machozi ya furaha. If you are going to cry again, you will cry tears of joy. From today, receive a miracle of crying because of joy. Nini dake na todo mutumio ni ahoera. Ajira ni edikana. Kome vitali. Nasia nasia kwa itikana na wale. Mahoya masio maroki nyirakai. Praise the name of the Lord. Sasa hapo pamebakia. Tutapanga na Hiram na itamalizika. No noyo mutumia. Tumwethe leo duwage. Arato ile nyumba ni duwa mwanoe. Mwanoe kuhido na tage umirio jadaka igweheo. Luwe waturaka nyumba. Mutenyo setuwa dhile kuoyo. Na buwana yako wako wapi. Uyo mzee ni mtu mzuri. Mudhonyesho twathire kuoyo ni muthuri wake waturugagira. Wamesaidiana na dali ate mutumi uyu ni tondu wa kana gaka. Kana kana na maitho mayeru. Just look at her eyes today. Magego maya make. Matihano mathukirio ni dawa. But I thank God. Sasa hapa tumeokolea jamaa fulani bibi yake. Nataka tu uinue mikono yako. Uambie Mungu asante. Just open your mouth and tell God thank you because of this child. Ambia Mungu asante kwa sababu ya kuponya huyu. Na uambie Mungu huyu mtoto amelipia wale wengine gharama, hawatapitia hali kama yake. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya kukumbuka huyu mtoto. This huu ndio tunaita muujiza leo. Mwaka mzima umeweka yule mtoto alikuwa ameambiwa amebakisha miezi 3 afariki. Anarukaruka anacheza. Sasa huu ndio muujiza wako kwetu. Asante kwa sababu ya kuutimiza katika JCM. Mahali pamebakia kwa neema yako, she will be well and whole in Jesus name. Tunasema asante. In Jesus name. Amen. Praise the name of the Lord. Asante. Mungu wabariki. Gaya mura adhime ne kuririkana gocoka.
nyumba ine ya Ngai kuga ni wega. Mimi hata kama hamunge kuja na chochote, kukuja tu hivu hiyo imetosha. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama makire ni nini? Wewe ikara wa huo mnafurahi, mnapiga dunda, mnasherehekea. Alafu sandi moja chini ya meza. Kwa sababu Mungu anatenda. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako ni muujiza gani nyingine unaambiwa? Ambia mwenzako sasa ona. Ulikimbiza miujiza, mwambie ulikimbiza miujiza. Badala uache miujiza ikukimbize. Praise the name of the Lord. That is what God only can do. Sasa geukia mtu msalimie vizuri. Mwambie kwa sababu ya neema ya Mungu uko uhai leo. Wewe si mgonjwa leo. Watoto wako wako salama. Uko na chakula na mavazi. Mwambie shangilia huyo Yesu. Mwambie shangilia huyo Yesu vizuri. Mwambie si ushangilia vizuri. Hallelujah. Amen. Sasa si upige hivi. Wele mwadhani woka na ihoya. Mwambie jitingize vizuri. Mwambie woka na ihoya. Kanda ihoya. Tare mbele yaku. Mahoya makwa kaine kuondikire. Magaitha na makwa. Nejo ende kumaigwa. Na odikire liende kyo nieto kanda ihoya. Na odikire liende kyo nieto kanda ihoya. Na mbukiri ya Ngai. Nekuwa nieta kuthaitha. Nuga dikire lieto lifu. Inua mikono yako mwambie Mungu nitoke hapa na ushindi. Ambia Mungu niwekee mikono yangu ushindi. Ambia Mungu nataka kusimama na ushindi. Mwambie Mungu hapa nishinde. Thank you. God bless you, Njoroge. Amen. Tupigie Njoroge makofi mazuri. Tukirekodi hii wimbo, tulirekodi tukiria. Leo twaliga kuone nini sisi? You can have your seat. Amen. Kwa sababu tuliulizana, what does God want with our lives? Na jiroge kaya kurathime.
ni kuhurira rwimbo ritari ya mbere utari na bihi ruru ne viu ruru ne hari ruru ne iko kaya kurathimi na kelizi agithie gwikira backup na ke akinya rwimbo rukia bakurema Duyo nake no mundu muhinyiririe. Na ni areririe gukira. Na rekai ndimwire, he kaundu ngai arenda na nie na weini. Na ni nguina muno thitho uyu. Na ni ngutiga guta. Na ndaugire ukwambia last week. Si taimba tena wimbo ya kukimbia. Ndinaga uguo. Na nyimbo ithano cia mbereire ndiraina. Ndiraina nyimbo cia mahoya uguo. Atebe kiranye bosi akwa ithano ukahoya uiruguru ametha ukarira riu rwimbo rurungiruroka no mukarira thaici ni mure umia no ni dake na ni mwaririo ni kana riu rungi no mukarira tondu rurauga ta cuthiririo ria ni mami nake uria ni baba othe marorete thome mone kana ni nguinukia kindu tondu ndamerire ndathie gwetha rwimbo ruruga atiriri ngai wa baba Geriga Jordan daringire na muthegitu no atuma joke musi dina duru cia ngombe na mburi ni wega ni koga kuconora ciugo iria daririe ngithi mukalai eroreke praise the name of the lord mimi nimefurahi sana kwa sababu ya vile mungu anafanya kwa sababu ya vile mungu anajisifu na sisi Na niko roga ya hudhira ni udogosi wake. Ure ya rena. Arore kajike. Praise the name of the Lord. Weda kuwela mamu waka anakau. Oiga haha. Are ya mauga kadihudha gira onegai. Demare kagire. Nini dati gandire nao. Ona diesi lagia kana meku. Muduo the wishi lagia dihudha gira onegai. Nidati gandire. Ona diesi lagia kana meku. Kana. Tondu ni hinya muno ni ngoro ngirwa na mundu na ndiona wira wa kurwa na shaitani. Praise the name of the Lord. Ngai ni areka wega mheshimiwa na my brother. Mimi ni fan wako sana. Na mimi hukuona kwanza kuna siku ulistua askari. Kwa barabara kwa kando ukamstua na ulikuwa umempea. Ni unga ulimpea. Wewe ni wa JCM. Ukiona mtu yote mwenye hupeana unga yeye ni wa JCM. Akastua ka polisi ka alafu akaanza kumdansia. Alafu hiyo nyingine kuna mama unaona hivi. Muli dance na yeye. Very tempting, a very tempting woman. Nashukuru Mungu bado umesimama. Ukiona mtu pastor ana ni mwegari. Yoyo makuhanireirie. Mheshimiwa asante kwa sababu ya kukuja. Hapa sisi tuko na watu ambao unawakilisha wale wako pale. Ule ni DJ. Mheshimiwa asante kwa sababu ya kukuja. Hapa sisi tuko na watu ambao unawakilisha wale wako pale. Ule ni DJ wa hapa, ule ako na wheelchair. Na huyo mwenye ako nyuma ni DJ pia na ni wa hapa. Wao sisi hukaa nao. Na juzi Mungu alisaidia tukawanunulia mashini wale. Kwa hivyo mheshimiwa ukiwa na function pigia my brother Njoroge James. Usitupe kazi sisi, pea wale wako na mashini zao zote. Na tuliwanunulia na tukazibariki hapa. Si ni ukweli? Kwa sababu hili kanisa ni la kutoana kwa shimo. Na hii kanisa mtu mwenye hana huruma hawezi toboa. Kama hauna huruma umekaa kwa kanisa ambayo uvai. Wale ni wetu hapa na walianza na sisi na tumekuwa nao. Ukipata tu kazi uwe unawaitia mheshimiwa. Sisi wachana na sisi. Kwa sababu tuko na miguu tunaweza kutembea vizuri. And that is why we decided to become their legs. Praise the name of the Lord. Hapa tuko na wengi na ile the Lord store tulieka hapo kwa sababu ya wale mavu wetu na wazee na wale watu ambao hawajiwezi na kikundi kiko hapa kinaitwa widows
Hakuna widu wa JCM anafaa kulala njaa ama watoto wake. Hawa wengine wenye wako na mabwana ni sawa, wanaweza lala njaa. Juu ni makosa sana bwana yako akona miguu mizuri na mkono. Kugetuko tonete. Na binasiana. Gaini arekagira mundu. Siana si akuitikana na alile bina maguru mangitengera ihenya na moko mangioya. Niki kiyodo nisi anazi akukura la kanawoe ukahoya ngai murekera Praise the name of the Lord. Kanareka si anazi akwirarira binamo eni. Praise the name of the Lord. Lakini wale ambao ni wajane wetu na wale mavu wa JCM hawafai kulala nja. Kwa hivyo mheshimiwa tumeshukuru. Asante pia kwa sababu ya kushikilia The Lord Store Nakuru Branch. Mungu ametuneemesha. Sasa watu wanakopi injili yetu ya The Lord Store. Kwa sababu niliwafunza na nikaambia washirika mfunguke macho. Fungu la 10 sio pesa zangu. Mimi nimeajiriwa na ndio maana mimi huenda kazi. Fungu la 10 ni pesa zenu. Mnafaa kukusanya mkule. Because the Bible says in the book of Malachi 3 verse 10. Bring all tithes in the storehouse. So that there may be food in my house. Kwa hivyo there is storehouse and my. So fungu letu la 10 linafaa kuingia huko. Ndio ukikuja unapewa unga. Kwa nini ulale njaa na wewe ni mshirika wa kanisa? Na kazi ya kanisa ni kuangalia mshirika wake. Tarogotire korogo kana gotire korogo mugethie. Eto muthie mugaciana na gucwimu. Uikarete hali ofatie kororo. Na hiyo injili nitaihubiri bila uoga. Na kila kanisa lazima itajenga the Lord's store. Tiadhuria kanitha guko mathiage na makari na maguru tuona muhothi wanyu. Korage gathuri ga kanitha ati tumira service. Ukorage ati athuria kanitha ni marugeirwo nyama. Na agima. Tari kioro na tushe ya manitu wakani dhatu iga na. Kinya karu wa maha matagadho no kuereruka. Jesu wa kumio. Daru wa maha. Ditago Charles wa tosha. Hideo gatari ikomana ile tapeji siya mafu. Hiyo tapia ishe makanisani. Wasirika waache kuporwa katika jina na Yesu. Praise the name of the Lord. Washirika waache. Saidia nani na washirika? Jana niliandika tu Facebook yangu. Niliandika ukiona pastor mwingine kama anafanya vizuri kushinda pastor wenu, ni nyinyi hamfanyi mambo rahisi kwake. Naruda uwo ni menago ni kwali hapa. Natamwira deragia ma andu matigwagwo magetha maheni maine iriku. Ukikoro watana mshirika uramu hujiri ya horo ama. Nii tana hujiri ya horo ama tuini. Aba hujiri ya kuikara huku. Huku ni kuwa deshua. Toro ni kuwa di. Nii juga akafajite kia kaya kuwa dadi ya gamwa. Eh? Praise the name of the Lord. Na nii damwiri ya kaiwa nida iganila. Nili ya kona dina shukuru. Irahota guthomithirio ciana cia JCM na thibitari irahota guthondekerwa ndwa JCM hedio niguo kaigwa runa ja kulirax no ni ndukanya na ngia kama nyumba ati magukoporithia ati my estate na di pastor. Praise the name of the Lord. Lazima tuangalie washirika wetu ni ole si yagenaga ati hari iguru office ini juthiririe cucu akuruwa ini makigira irio. Rudio ni gari yaso kio uzuza ni madhe yegeira. Mararuta makunia mabebe. Mekuri ya githi. Rukuwa ja next week. Wona shirika JCM mena makai. Ni mutu wana abasi gana. Ni mutu wana abasi gana. Yes. Todo if Jesus fed people, that means that was his mission. Nekaka mudu wakanitha aku. Tarudaka idemwira. Neko umu. Nona maguta na maraki njira 2017. Niku hiyo. Nataruku kunindi anake madhia mjengo. Narikiwa kwa ramu kenyo ramu maneo besha. Tiku omeka atia. Maneo. Muduzio timu kigu. Muduzio tikiguta. Nono ulea muda nyosio. Kwa nyitana. Muduzio fati kukira haa. Nani magia nagia.
Liria marashokia. Kwa sababu tuliwafunza ukipewa unga mbili na wewe uende upate urudi. Kule mama gethia mathiete. No gakina thino wi mwihituke. Praise the name of the Lord. Wazee wa kanisa hili. Kutoka kilindini cha moyo wangu. Asante. Mr. Mwangi and your team. Jumapili amkuwa hapa niliwaacha ili mtusimamie Nyahururu. Akina judges. Although na nyuma kiliona mwaka wa gusera. Lakini hawa wanaume walinitumia shilingi 1140. Tukapeana unga Nyahururu yote na ikabaki. Sunday kanisa ya Nyahururu hakuna mtu hakuenda na chakula nyumbani. Kwa sababu tulipeana huko barabara mpaka unga ikabaki. Ninaomba tu mara ingine mwisho. Mufanye kakitu kama hako. Ndiyo niingie Nakuru kwa kishindo nyumbani. No ginya mwana wako aigireta munene. Alafu litarele utikana tiguo gari yothe nene. Mumenye Nyahururu tikuwa wito na Ikuru nekuo. Leu kororia. Roria ajie kuthambia rucio nene. Ne rorosa udi wega. Na Ikuru tugakinya tene. Asoke hoya dama ahe gari yake. Ona tikohoya ni kuoya. Tondu nere sunroof. O itura riria ndakuaga na boda boda. Ni gari lyoro kanyumeire sunroof. Okore na twarithagia boda boda. Ni kaumira aja sunroof. Na gari la sina ingora ya kwa ya judges ya dama ifago bere. Pastor Julius dago thaitha. Gari yaku itigwo kanithaini. Pastor Martin dago thaitha. Gari yaku dikanageria kuma geti iria. Ni mugathina ya kanitha. Hakuna gari dogo kwa mzavaa. Kwa sababu for the first time tumeanza injili inayopendwa na watu. We will be opening the Lord's door Nakuru with praises and honor to the Lord. Muda ithie tu. Nigetha gatiga irio ihanoguo the Lord's door. Tukiuma utoke twende Kitengela kwa Apostle Ngaruya. Sasa tufungue the Lord's door ya tatu. Praise the name of the Lord. Tuko mahikurira tutige magikira irio. Nigetha shirikao marathimagwo directly hatari bro. Kuingia the Lord's door unabarikiagwo bila. Na mujifunze kuingiaga the Lord's door. Na niliwaambia kile hakitumiki kwako kinatumika kwa wenyewe. Si unaona mheshimiwa ametupea wheelchair. Sasa huyo mtu mwenye naombewa wheelchair. Hiyo shida imeondoka. In this world, if you cannot become a solution to someone's problem, then you are their problem. Hii dunia, kile unaweza fanya kizuri ni kuwa solution kwa shida ya mtu. Sasa mimi si nimekuwa solution kwa shida ya huyo mama. Si huyo hiyo shida imemuondokea. Jaribu kuwa solution, usiwe shida juu ya mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Haya, nimetoka hiyo, tuthie guo. Niko na nguo tatu sasa za kanisa. Hizo mmeona niko nazo. Nilinunuliwa na mshirika wangu wa online. Na mwingine ako America, ni my I think ako America, lakini ni my cousin, my first cousin. Ugiona cousin yako akikugurira nguo sio tu ngata, ni mahetukitie netikiri. Kuna watu ni ngumu sana wa kucelebrate cousins. Siku ile utaona hata kazini yako mmepigwa picha na amekuweka status, umeanza ku make it. Akanitumia pesa 150,000. Sasa niko na nguo gapi? Ndio dikaga watia magongona. Ona sasa ndimwe leo kaudu kagetoma jikire wengi. Praise the name of the Lord.